Hello, it's me again, I'm Kandy, and this is Kandy Graphic Tanzania. Hii ni Kandy Graphic Tanzania, na leo tunakuletea tutorial mpya kabisa ambayo hatujawahi kuifanya. Ni kwa mara ya kwanza tunaifanya, lakini hii tumeifanya kutokana na maoni ya watu wengi ambao wamesema kwa nini tusifanye video ambayo inahusiana na Microsoft Office, yani program za Microsoft Office. Na leo tumeandaa program hiyo, na leo tuko katika class 1 kabisa ambapo tutaenda kusoma Microsoft Office na tutaanza na Microsoft Word. Lakini pia kabla hatujaendelea nikufahamishe tu, kwenye program ya Microsoft Office kuna program nyingi sana, lakini basic ambazo huwa zinafundishwa mara kwa mara au mara nyingi ni Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Publisher, Microsoft Excel. So program hizi ambazo nimekutajia hapa ndio program ambazo sisi tutazisoma hapa. So kama nilivyokuambia hapa nyuma, leo tutaanza na Microsoft Word. So first kwa mara ya kwanza kama unafungua program yako ya Microsoft Office ambayo ni Microsoft Word, itaonekana katika muonekano huu. Hiyo ni program ya Microsoft Office 2016. Kuna faili la kwanza hili hapa linaitwa blank document. Blank document ni document ambayo haina kitu, na maana unaenda unaanzisha kitu chako, yani unaenda kufungua wewe, unaenda kuandika wewe, haukuti sample wala kitu kingine. Lakini ukiacha hiyo blank document, kuna document nyingi hapa kama unaziona. Hizi wameshakutengenezea, so mwenyewe unaamua kuchagua ipi ambayo unahitaji katika document hizi. Si unaelewana? Kuna kama hii hapa party invitation. So ukiwa unatengeneza labda barua inayohusiana na masuala ya party, ina maana utakuja hapa. Ukiwa unatengeneza labda kalenda, unatengeneza document ambayo inahusiana na masuala ya kalenda, utakuja kwenye document hii. Lakini pia zipo nyingi. So sisi kwa sababu ndio tunaanza, sisi tutaingia kwenye blank document hapa. So uta double click, then itakupeleka ndani moja kwa moja. So kama unavyoona hapa kwenye desktop yangu, nimeshaingia kwenye Microsoft Word na nimeshaingia ndani kabisa kwenye blank. So anything ambacho tutakifanya hapa tutakifanya sisi kwa mara ya kwanza, sio sample ambayo tumekuja kuedit vitu fulani ambavyo tumekuta tayari wameshatuandalia. So ukiangalia hapa kwenye huu mstari wa blue, kitu cha kwanza ambacho kinaanza ni file. Kuna neno hapa file ndio linaanza kwenye huu mstari wa blue kwenye hizi option hapa juu. So tukibonyeza file tunakutana na menu ambayo inaanzia info inamalizia na options. So sisi tutasoma vitu kadhaa hapa ambavyo ni vya muhimu sana. So kitu cha kwanza ni new. Unahitaji kutengeneza document hapa kwenye Microsoft Word. Utakuja hapa kwenye new, kisha kuja kwenye new itakuleta kule ambapo tulitoka. So hapa unaweza ukachagua document ambayo wewe unahitaji. So kitu kingine cha pili ni open. Open ulikuwa kuna document ambayo umeshaitengeneza au umeitengeneza recently, so unahitaji edit some things. So utabonyeza kwenye open, then itakufungulia mafaili ambayo ulitengeneza last week, older ambayo ni ya muda mrefu, alafu chini huko. So hivyo, yani in short inakupa vile vitu ambavyo umewahi kuvitengeneza, na hata kama hujatengeneza inakupa option zingine. Inakupa option ya wewe kwenda kwenye OneDrive kama una OneDrive account, lakini pia inakupa option ya wewe kuingia kwenye PC yako kwenda kutafuta file ambalo umeshawahi kulitengenezaga. I mean document ya Microsoft Word ambayo umeshawahi kulitengenezaga. Lakini pia inakupa inakupa nafasi ya add place, kutengeneza nafasi kwenye Microsoft Word. Lakini pia inakupa nafasi ya browse document kutoka kwenye PC yako au kwenye kifaa chako kuja kwenye uwanja wa kufanyia kazi, yani workspace. So hiyo ni open. Lakini ya tatu ni save. Na hii hapa tutakuwa na mazungumzo mengi kidogo kwenye hii save. Save kazi yake ni kusave kazi yako ambayo umeifanya kwenye Microsoft Word. Ina maana utabonyeza save, ukiwa mathalan uko kwenye home umeshafanya kazi, unahitaji kuisave,
kuna njia ya kwanza, utakuja kwenye file, utakuja hapa kwenye save. Na ukibonyeza save inakuletea option kama hizi. Ina maana utachagua hapa, utachagua kama unahitaji kazi yako iende kwenye OneDrive au kazi yako iende kwenye PC yako, au unahitaji kubrowse uangalie wapi kazi yako utaipeleka, so utabonyeza hapo. Lakini hapa ni wanakuletea recently place ambazo mimi nilivyokuwa nafanya kazi zangu nilikuwa nikiziweka. So utachagua kama unahitaji uweke sehemu ambayo ni rafiki ambayo umeshawahi kuiweka, utachagua hapa moja kwa moja. So hiyo ni save. So na shortcut ya save ni Control S. Utabonyeza Control S kwa ajili ya kufanyaje, ya kusave. Lakini pia kuna kitu kingine cha 4 ambayo ni save as. Save as ina utofauti kidogo na save. Save ina maana na save kazi yangu for the first time, ndo nimefanya kazi na isave kwa kubonyeza Control S au kwa kwenda kule kwenye file na kubonyeza save na kuchagua sehemu ambayo nahitaji kusave kazi yangu. Save as ni kusave kazi kwa mara ya pili. Na inabidi hapa tuwe makini kidogo ili tuelewane. Ni kusave kazi kwa mara ya pili. Nimesha save before, nahitaji sasa ile kazi nitengeneze kazi nyingine ambayo ina maelezo labda maybe baadhi ya yale ambayo niko nafanyia kazi muda ule. Nahitaji sasa niwe na kazi nyingine ya pili bila kuondoka nje na kwenda kwenye program na kuwasha. Mule nipo kwenye program lakini nataka nitengeneze document nyingine. Nitabonyeza save as, then nitatengeneza document nyingine pale. Lakini pia utofauti wake pia hata kwenye command ni kwenye save as utabonyeza Control Shift S, lakini kwenye save utabonyeza Control S, so utakuwa umefanya save as. Na kitu kingine ni print namba 5. Print inahusiana na kazi yako, umeconnect kifaa chako na mashine za kuprint, utakuja kwenye print hapo, then utafuata maelekezo yanayohusiana na print kwa ajili ya kuprint hiyo kazi yako. So hapa hii ndio printer yenyewe, lakini pia hapa ni copy ambazo wewe unahitaji, lakini pia hapa wanakupa maelezo kwamba printer yako kazi yako iko ready for the print. Lakini pia wanakuambia pia kwamba kazi yako itaprintiwa kama Microsoft Print to PDF. Yani itatoka kwenye Microsoft ambayo tumeifanyia kazi ambayo ndio Microsoft Word document, lakini itabadilisha, itaconvert kazi yako kwenda kwenye PDF, then ndio itafanyaje, itaiprint. Lakini pia hizi ni setting ambazo zinahusiana na printer na kazi ya kuprint. So sisi hatutakuja sana hapa kwa sababu hatuna hiyo mashine ambayo tumeconnect ready. Sisi tutaendelea na kile ambacho tunahitajika kuendelea. So tukishamaliza hapa kwenye print, kitu kingine cha muhimu ni option. Kwenye option hapa unakuja kufanya setting za za kule kwenye workspace yako, ambayo hii ndio workspace yangu. So setting yake inakuja kufanya huku. Kwa mfano kuna hii ya kwanza ambayo inaonyesha hapa kwenye general, kuna hii show main toolbar on selection ambayo iko checked. Uncheck hapa alafu then ukija kubonyeza okay, utaona mabadiliko. So sitaki tuje hapa sana kwa sababu hili ni somo tosha, yani kuanzia general mpaka trust center. So hili ni somo tosha, tutaliandaa then tutaleta hapa kwa ajili ya kuelimishana zaidi. So sisi tutarudi tulipokuwa then kuangalia kama kuna kitu bado hatujakichukua. So kwa basic hapa tumemaliza kwenye file, tumemalizana na file. Kama una enjoy somo, lakini pia kama unaelewa somo, acha comment yako chini hapo, lakini pia usisahau kulike na kushare video hii. Pia make sure una subscribe channel hii kama ndio kwanza mpya na hujasubscribe, so make sure you do that. Okay, so tukishamaliza file tunakuja option inayofuata kwenye mstari wa blue. Utakutana na home. Home imecontain vitu vingi sana kuanzia hapa mpaka huku, lakini pia wamevicategorize katika sehemu 6 au 7. Kuna ya kwanza ambayo ni clipboard, kuna font,
kuna paragraph, kuna styles, kuna editing. So ziko sehemu 5. So hizi zote ni muhimu sana kwenye uandishi wa document au uandishi wa barua. So kitu cha kwanza ambacho tutaanza nacho ni kwenye clipboard. Clipboard ni nini? Clipboard shortcut yake ni Control V. Yani umecut maelezo, au umecopy maelezo, ukihitaji yani kama hautahitaji kutumia shortcut utakuja automatically kwenye clipboard hapa, na then utaweza kupaste maelezo yako. So nafikiri tutaielewa vizuri clipboard kama tutaendelea na font. So tukiachana na clipboard, kitu kingine ambacho ni muhimu tutakisoma hapa ni font. Font ni hii option ambayo inazungumzia masuala haya yote ya rangi, mwandiko na size ya mwandiko, ukubwa wa mwandiko. So hiyo ndio inaitwa font. So kitu cha kwanza tutaanza nacho ni font, ambapo tutakuja hapa for the first time tutaandika Kiswahili ndo neno letu ambalo tutakuwa tunalifanyia mazoezi. So kitu cha kwanza hapa kwenye font utakutana na box hili. Hili box linakusaidia wewe kuchagua font ambayo unahitaji kuitumia kwenye Microsoft Word. So box hili hapa. So ukiingia huko kwenye box kuna kimshale hapa kama kiv au kipembe tatu fulani hapa. Ukikibonyeza hichi kipembe tatu kitakufanya wewe uingie kwenye uflow kwenye font huko ndani. So utakutana na font nyingi sana. Na kwenye font hapa kuna font ambazo ni default fonts ambazo zinakuja na Microsoft Word, lakini kuna font ambazo wewe unazishusha kutoka kwenye mtandao, kwenye website na kuingia kwenye mashine yako. So zote utazikuta hapa. Lakini pia kama hujashusha font yoyote utazokutana nazo na kwa ni basic. So usije ukaona mtu anafanya tutorial kama hii au anafanya kazi kama hii mtandaoni, kuna font akaitumia ukaipenda, lakini ukija kwenye Microsoft Word yako usikute ile font ukasema mbona mimi kwangu haipo, kwa sababu yeye ameishusha, inapatikana kwenye website, kaishusha, anaitumia hapo, that's why unaiona. So usipoiona ni kumark tu jina lake na kwenda kwenye website na kuishusha na itakuwepo kwenye fonti zako hapa. So that's it. So hilo box linahusiana na aina ya fonts, lakini pia tukija pembeni hapa tunakutana na size ambayo wewe unahitaji ya font. Kwa mfano maneno yangu haya nahitaji niwekee font. Nitakuja hapa kwenye nitachagua hii font ya Arial Black, then nitakuja hapa kwenye size nitaya select. Lakini kitu kingine cha muhimu ambacho nahitaji ukijue ni kwamba huwezi kudili na kitu, control maneno yoyote, paragraph yoyote kwenye Microsoft Word ukiwa hujaifanyia selection. Na njia za kufanya selection kwenye maneno ni mbili. Either ubonyeze left click kwenye mouse yako, then udrag yale maneno kuanzia pale ambapo unahitaji kuyaselect, then unakuwa umefanya selection ya maneno. So unaweza ukaya control kwenye rangi, font, size, number, sehemu yoyote, styles and anything. So hiyo ndio class 1 ya Microsoft Word, na usisite kusubscribe channel hii kama ndio kwanza mpya. Lakini pia kama umependa video hii, una maoni, make sure una comment, una like na una share video hii kwa wengine. Tukutane kwenye class 2 ambapo tutakuwa tunazungumzia font na kuendelea na vipengele vingine.